smart. Thank you. Uniambi hata nijikaribishe ama nijikaribishe. Si kwangu ni kwako. Babe. Hey, hadi nimekukujia na mavitu hapa mzima mzima jo. Eh, kuna hii perfume. Kwani sinukangi vizuri? Kumeza tu. Hapana si. Siku bani just as. Hii ni yako ya kukunywa hiyo. Ni sawa tu. Eh, alafu kuna hizi. Hizi nimekuletea hizo utatumia. Ni nini? Kibiriti. Kifaa to be specific. Kai. Hey, babe. Uharakishe. Alafu sijui kai itatosha. Niko I got one only. You should not worry. I have. Kai, do you mean tunatumia hizi? Allah. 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 2 hours later. Are you new here? Subscribe to this channel. Just press that red for more comedies.